Ujambo mpenzi mtazamaji kwa kuchagua stesheni nambari moja citizen hapa mjini Kakuma eneo la Turkana. Kuna janguti mmoja ambaye aliweza kutoroka baada ya kugundulika kwamba alikuwa na gonjo sugu la corona. Wacha tuone. Huyu ni jangili wa majangili juu ya magaidi mbele ya magaidi wa kivirus. Huyu ni mnoma kuliko HIV virus. Huyu ni mnyoma, huyu ni